Kwa hiyo Luka anapenda injili hii. Ameieleza vizuri sana. Sana kwenye somo la kufufuka kwa Yesu au habari ya kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Jamani amina. Hiyo sura ya 24 inaongelea tu kufufuka kwa Yesu. Hebu sema kufufuka kwa Yesu. Sema tena. Ulisha sema, sema tena. Kufufuka kwa Yesu. Na kwenye sura hiyo nitaongea vitu saba kwa haraka sana, utaamini. Naomba uandike ambavyo Luka anavi-expose au anavifunua kwenye habari hiyo ya kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Jamani haleluya. Na vitu hivi vitakubariki sana. Mgeukie mwenzako mwambie utabarikiwa sana. Mwambie msikilize mhubiri vizuri. Msikilize mchungaji vizuri. Kwenye vitu hivi atakavyo viongea saba. Jambo la kwanza liko kwenye mstari wa pili. Luka kwenye mstari wa pili anatuthibitishia kwamba lile jiwe lililokuwa limefunika kaburi liliondolewa. Liliviringishwa. Hebu sema jiwe liliviringishwa. Jamani mnanielewa vizuri? Unajua ni kama vile mlango. Ili uingie mlangoni lazima uwe na funguo, si ndio? Si ndio jamani? Sasa lile jiwe ndio lilikuwa limefunga pale. Kwamba mtu asiingie. Akamtoa. Tena wakaweka na mlinzi. Wakapiga na muhuri. Kwa sababu Warumi waliogopa ya kwamba yamkini wanafunzi wake wanaweza kuja kufanya nini? Kuiba mwili wa Yesu. Tuko pamoja. Alafu kupoteza ushahidi, si ndio eh? Kwa hiyo wakaweka pale ulinzi na wakapiga na muhuri. Lakini Luka anatuambia hivi. Nguvu iliposhuka ya ufufuo iliviringisha lile jiwe. Malaika alishuka akaliviringisha lile jiwe. Mwanamme Yesu akatoka kwenye kaburi. Sitakuongea mengi. Nataka tu nikunenee neno moja. Kwamba kuna vitu vingi unaweza kuwa umefungiwa. Umefungiwa jiwe, umefungwa huko usitoke. Lakini nguvu ya ufufuo ilisababisha jiwe likaviringika, Yesu akatoka. Hiyo nguvu ya ufufuo ikaliviringishe jiwe ambalo limezuia baraka zako. Limekuzuia usito. Come on, come on, come on. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nakunenea jiwe liondolewe maishani mwako. Upate ushindi katika jina la Yesu. Ayayayayayaya. Nimesema leo utabarikiwa sana. Nasema malaika wa Bwana mwaka huu ashuke aviringishe jiwe utoke.